came, we also spoke to a cross-section of Kenyans to find out what they remember about President Moi's tenure. Take a look. I remember him for the famous slogan, siasa mbaya maisha mbaya. Kwa tunakunywa maziwa ya Nyayo wakati huo, lakini sasa hivi haipatikanaji. Mtu ni mzee wa heshima. Na namkumbuka kwa sababu wakati wa KANU mimi nilikuwa mwana youth wakati huo. Hata tuchatembeleaga kwake. Tukiwa vijana wa youth. Kiongozi shupafu. Ninaweza sema ya kwamba hata maisha yalikuwa nyepesi kidogo. When I came here, Kenya has changed a lot because of him. So I would like to say happy birthday. Mzee ambaye amemfanyia kazi serikali hii ya Kenya.